damu ko makaburi ni wara jezeze roho wajehu soni mwaho wabari anufusi baada almaut. Ya man la takshahu dhulumat. Ya mnyezi mgika we kubwa ndaziwa ni mba hindu karakutuwa na baranga wogidza. Ya man la takshahu dhulumat. Ya mnyezi mgika wole gidza lokali hubalilea. Ngoruzuki yonfi hontini mweba haroma jini hula. Huruzuki ya nyantu hondani mwelewe hontini hula. Harumaza nyumbaza hatu za nyantu zilu hontini mwemawe. Ngozi wono hurizuku ziruzukia. Ya man la takshahu dhulumat. Ya mnyezi mgubo kukabati gidza ni banda ziza una mbandongo ngori wono malaho nirilio ngori wono monzia nirilio ngori wono molikoli rilio ngori wono muhazini rilio haina mahala ngori wono. Ya man la takshahu dhulumat. Ya man la yushghiluhu shay'un an shay'. Ya mnyezi mungu ikawo kabati mru wukaungo mwishilio halafu yu ghafili shatahudiwa za ewasaya uka ngamanzo nishilewoi ya bumarangu nishilewoi. Mnyezi mungu wekuna zendongo yizo watu ishilo wanrupi ya harumase gondinzima. Allahu akbar. Ya man la takshahu dhulumat. Ya man la yushghiluhu shay'un an shay'. Ya mnyezi mungu ikawo weku ghafili hananrongo kana ya wonga muhafili honeze ni mwishile woi bawa yenge mwade ya bawa yi wanzo mariziki himaranzi ninike woi ranzi hau wanu woi mwanzo hazi himaranzi ninike woi banga mwanzo onrongo fulani hau yi mwanzo hundregizame himaranzi banga mwanzo nishile woi. Mnyezi mungu weizu wekuna wetu ishilo wanrupia dakika nzima ekango wanzo wetu wanikapia haina mba hindo wakati wanzao wakati yoto juwe shila pia haruma segondi hurdi wanikapia haruma segondi izo wanzao nizo wanzao. Ya man la takshahu dhulumat. Ya man la yushghiluhu shay'un an shay'. Ya man la yushghiluhu shay'un an shay'. Ya sami'a kulla sawt wa bari'a an-nufus ba'da al-maut. Ya man la takshahu dhulumat. Ya man la yushghiluhu shay'un an shay'. Ya munqidha al-gharqa. Ya mnyezimu mwenye usove mwanadamu ikawe maji ya hundu wankomyo juu reka maesha reka hazi reka nduwana reka mrumme reka mrumshe wendi mwenye humsove eke maji ya saya limbi ya hea banu mtu kasinafahanu vohenra mwenyezi mguwe humsove emruma haho. Ya munqidha al-gharqa wa ya munjia al-halka wa ya sami'a kulli najwa. Ewe mnyezi mgu mwenye huishia haini mwanadamu ikawu haupara haini mahala yaliyo wa ya hayu ya qayyum. Ya mnyezi mgu ikawu wende ulona mo wishi yao uonao ezijirio ya hayu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya dhal jalali wal ikram ya dhal kuli wal in'am ya zal fadli wal ihsan. Ngari huo mbao ya Allahu we mwenye usamihi ya madhambi we mwenye rumbi sha usamihi sindo wa roma wa haho ike madhambi ya hatura ya fanyanga umenji tenare kubalu ke madhambi rafanya ya mengi she madhambi yao ngayo na limiti ngayo na idadi ngayo na hisabu memu ngayo sawa nemilima shanga yo na limiti ngayo na hisabu ngadushinda ya vimihe hauke madhambi ya hatunga wana limiti waafuka shawo msamaha waha hobo mnyezi mungu nizi rahma za haho la wala lahu wala nihaya izo kazi tina mwando no kazi tina mwiso zo kazi shindi haza bimiha zi rahma za haho kabati adu shinda bime hata nzima yavo ya maghfira ya hahono msamaha kabati adu shinda ya bime hata nzima yavo umsamaha nizi rahma za haho kazi tina mwando no kazi tina mwiso ne madhambi ya hatu memunga umenji hamande milima shanga wana limiti nga wana idadi. Ewe mnyezi mungu ikawu za rahma za haho neze maghfira za haho kazitina limiti wala kazitina isabu ngari huta hauri samihi zembi za hatu sonsipia. Ya mnyezi mungu ikawu wende mwenye yembebo ikawu yembebo yoyonku rambi wa harma za hadithi ukaye dunia sonsipia eke dunia itotilwa mbeboni karna ushinda rejaze yembebo wakati mnyezi mungu watutie makafiri wansipia ranzo wakati wa hedunia umandoni hata hedunia ijeyuse ze umati za vila ranzo wakati wa Adam hata eduna ijeise ikeduna yoyirangwa pia ne majini watilo mbevoni embevo yako keja jopa rojaya ya wonga sinatoma nawe ya rabbal alamin uranzihe harimu wanruju watia mbevoni uriti ya mbevoni urjele riko harimu wanruju unja mbevoni dasino wadzadza hatu no wababa hatu no wana hatu no wanrusha hatu no wanru wadunga wa zedara sazino wajitole yao haina wakati haudunga zedara sazino urijengilie riko harimu wanruju unja harimu mbevo nande dara ja ya haju ya he jannatul firdausi hezen ya izore huombo urjeler njembevo ni watina hisabu
Al-Fatiha, yondo Fatiha, ritowa wa usikwa leo, yadhal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yawmiddin, iyaka na'budu, iyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا صالحا متقبلا اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا محتاجا إلا كفيته ولا طفلا إلا ربيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا مريضا إلا شفيته ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا جميع ذنوبنا وفك أسرنا وفرج همومنا ونفس كروبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب يا من لا يحتاج للبيان والتفسير حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بنا بصير ألف بنا فيما جرت به المقادير يا وهاب هب لنا يا رزاق ارزقنا يا رحمن ارحمنا يا عفو عفو اعفو عنا يمنا يا لطيف ألطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عصير وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب وارزقنا حسن الخاتمة وارزقنا حسن الخاتمة وارزقنا توبة نصوحة قبل الموت وثبت قلوبنا على طاعتك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين watukufu wa khairi wa imani ngarjunji ya basa harimaze dakika ikauka zitsi zinji mriya jibu ya beze ya prepare le shishona hahe mriya prepare matso ya hahe u prepare akili ya hahe uishie zindongo zinu haraka tsena uzishie haraka subhanallah alazim ndongo mtume ya hamba ngazijo huja eke kiyama ngejao eke dunia ngehisao na mkemakini mwishie hadithi zinu buwatukufu. Nga mwanzo mwishie hadithi inu ya rengwa ni Imamu Ahmad uharimwishu shahadithi shambo Musnad. Hadithi nsahih. Iriditse na irengwa ni At-Tirmidhi. Hadithi irengwa uharimwishio sha At-Tirmidhi. Ihadithi tena ya mtume ivumbulo uharimwishio shambo Shu'abul Iman sha Imamu Al-Bayhaqiyu harimwaze hadithi za mtume. Ye hadithi inu tena itilwa sinyetiru harimwa ze paji za hangalia ze hadithi nronronro ya Sheikh An-Nasiruddin al-Sheikh Nasiruddin al-Albani. Hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa sallam ya lawana na sahaba wambwa Hudhaifata ibn Liyaman. Ndemsa siri wa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ya renga ya hadithi inu ndemsiha siri za mtume. Ika mtume ngena sekre ya upare sahaba wambwa Hudhaifata ibn Liyaman hajaha mambia. Wende ya niki wa yelisti ya huwa wanafiki waka diseti wakati wa mtume. Mtume hapa rawa ruwao, mtume hapa reso haba uo, hamambio ka anzi hamadzi na tayanu. Diseti person, nguwa swalio ndaona sibala. Ngo onda wonasi, ngo ala wonasi, ngo humsiri ni wonasi. Iku wanro wafu, utiswalie mzima yabu, emana wala wanafiki mapokrit. Walangwa joba langu wa swaliyo, shazir huzaha unafiki na urenga zila ramba hu, wende wambie maadui. Subhanallah ilazimu. Wallahi ya rongo yoyi ni tramblesa. Yani mtume sallama nguambiyo sahaba Hudhaifa, ukana renga listi ya 17 person sawanu, iwanu makafiri, no. Wangu wa swaliyo nda wanasi, imajinibu watukufu, wangu wa swaliyo wana mtume. Hodi ngoni mwa mtume, watourate swala, hodi ngoni mwa mtume, waswalio wana mtume, wafungao zetumu wana mtume. Mtume ya pare msasekra mbe, renga papi ya wanzi, nanzi ya listi ya 17 person, wala wanafiki, mamunafikini, eka wafumruka waswali, ya wala wanafiki, mnafiki weka swali weka hafu, mnafiki, yani mnafiki de mru ya wasulisi wa daraja, avoko hamiweka hafu ya tiswaliwa. Na bala ya uswali, ya ufunga tomu. Haamini ukashadu ala ilaha ilallah. Washadu ane Muhammad Rasulullah. Shamna fiki demriambilu ya tiswaliwa. Eka hafu.
nafike kaswaliwa Mwenyezi Mungu ambaye arumi Qur'an hamba la taqum ala qabri ala ahadi minhum la tusalli ala ahadi minhum wala taqum ala qabri Mwenyezi Mungu ambaye mtume rangule wonga mzubiso ze aya zino ni kwambie bo mtume utsiparuswali ya mndu mnafiki tena na muimagine ukakuli mnafiki shinzi hindu aya zidzubu aya mruswali ufungo tum uwendo heji gufungo tumu haswala somo Qur'an shamada mange mnafiki madama mange mnafiki gepo pokrits unafiki roho yake mnafiki na ujusa hunende ambaye hula mnafiki yatumanisa abalie hula ende hule afeleke hule unafiki tu amanise watu tu amanise watu tu ati uhasharati na unafiki wake tu anagwentu koti zake tu ati unafiki hule tu basi roho yake jifuba moro tu Mwenyezi Mungu amba la tusalli ala ahad minhum mat abadan utiparuswali ya mnafiki tena rangu leo mtumato Mwenyezi Mungu azibisaze aya utiparuswali ya mnafiki tena Wono, besho aka uswali, uti mswali ye. Ha, weyaka uswali, uti mswali ranguleo. Memu aswali hata, mnafiki uti mswali. Memu ngena sejida, uti mswali ye. Memu ahia sejida, mkuu, bole, sejida, bole. Mnafiki uti mswali ye. Wala takuma ala kabri ye. Hata wakaburi juu utende, bu mtume. Ujamba ngu mtole ufatia. Wala uswali ye nasi utende, wakaburi juu hata fatia uti itowe. Hata fatia uti mtole. Imagine aya yinu, subhanallah ilazim. Namu imagine aya yinu ya dzu. Bah, ha puissance, hata hutumtole fatih, hutumtole. Ya Allah, yaka uswali, na swali hata, akufunga, na funge hata, hakuenda heji, nende heji hata, hata mwakaburji hayo utende. Mwenyezi Mungu ambaye, wala takuma ala kabri, wala takuma ala kabri, utihime hata mwakaburji hata utende, utihime mwakaburji hayo, hata fatih, hutumbeyo. Subhanallah al-Azim. Mwenyezi Mungu atubisa aya tena. Una mtume ambaye kabo na mjodo ombelea ze dua hamba mti wa swali Mwenyezi Mungu azubisa ze aya hamba hamba uti wanafiki wano ngwa swali ngwa funga usha hamba mti wa swali okay mti wa swali hamba mti himeko kaburi juha basi tinaenda kwa makaburi tuenda makaburi deni tuombelea ze dua madama ko swali akofunga be mnafiki tu ntombelea ze dua ni watashe istighfara Mungu wasamihi Mwenyezi Mungu azubisa aya hamba in tastaghfir lahum 70 maratan fala yaghfir Allah lahum Mwenyezi Mungu ambaye mtume intastaghfir lahum o wanafiki wao memu uwatashia istighfar 70 fois memu uwatashia dua ya fatiha mtume memu watolea fatiha 70 fois Mwenyezi Mungu ambaye intastaghfir lahum 70 maratan memu mtume kwaenda kaburi juhai kwa mswali ya ubakida kwenye hako mtume dua zako makubuli bu mtume haina dua ujo uomba yu makubuli baseka uomba uombe leo dua o wanafiki mgwa wa rehemu mgwa wa nike iman mgwa wa rehemu makaburini ya watiembe wane wa nike jao Mwenyezi Mungu amba 70 mara tisama mara moja aruwa beshefati ya mara moja istighfaru Tsimara mbili, tsimara ntaru, tsimara ne sabiina mara. Memu bumtume. Imagine ayamani yobo tukufu. Namu imagine sa feidula. Namu imagine ya situation se tere grave. Namu imagine situation se tere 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 grave. Mtume ne wambiwa. Mtume wakoze duwazari makbul. Mtume haina ya umbe makbul. Basi mungu amba memu suwa sandifua. Huwa umbele ya duwa. Huwa nafiki wao. Mwenyezi Mungu amba fala yaghfir Allahu lahum. Mwenyezi Mungu kajamba fala yaghfiru. Kajamba la yaghfiru. Kana usamihi. Petetre ikahambilwa la yaghfiru. Ya mungu amba wakati ya kusamihi. Ikahambilwa ufanya shiriki kana usamihi. Yani ndeka hufu rawe jatubia. Ikahambilwa ka la yaghfiru. Yeka samihi. Yani vavungio na limiti. Ukekango shiriki Mungu uende uone waganga kuna usamihi hilo ika ufu rako atubia deka hutubia rawe jafa mgungu jusamihi yabwa la nahia yungu harazo shangio na limiti na ilimiti hayo yabwa la Mwenyezi Mungu kajamba fala yaghfiru Mungu kajamba kana wasamiho wanafiki wao Mwenyezi Mungu kajamba la yaivura wala Mungu kajamba lam yaitia lamul jazmi Kajaiti ya lamu ya mbao jazmi ya tilwa sukuni. Ukalam ya ghafir. Kana usamihi. Petetre ngujo samihati wa samihi. Ya wenja petetre. Mwenyezi Mungu hati.
فلن هيتيا لن النفي من أوله إلى آخره هيتيا فلن هيتيا في بسرعة هيتيا في بالقسم يولارا تينا هيتيا في يولارا هيتيا في يولارا هيتيا نلن ينون يكسر نلام هيلاليا تينا هيتيا tampo ukayoke no parokir c'est fini décret définitif qu'il y a changement falen yaghfir Allah lahum nizm goyti yawlava alava nizm go haiti yatsena ye nune ya ukayino décret définitif qu'il y a changement bo mtume iyo qu'il y a changement ukapetetre mgungu jo change o wanafiki wao watashie samaha 70 fois bo mtume falen Nyezimu kwa tia yefenela muneno ni definitif, dekre, na fikiti hindu. Yabu msamwele wakakwele, mna fikiti hindu, msamwono ze dekre zala wano hamyezimu, uka wana fiki kweli wano tihindu. Subhanallah, fundi narinjiyo harimwa ila hadithi ya mtume, ikawo ngebalia usekre na zinji, ikawo ze sekre zinu, mtume salama ngurambiyo, nrongo zjoka ujiri, ne hadithi inu eya irenga na mtume, Hudhaifa ta ibn al-Yaman, Hudhaifa ujuo ze sekre za mtume yaduni kiwaze sakre wende yaishi hadithi ya mbilo ayo hadithi inu ya jambi ya wa ummati Muhammad mtume hambaje ya hadithi ya lawanana Hudhaifata ibn al-Yaman ya jambi ya wa ummati wansi pia mnyezi mgu narihifadhi no wanafiki mnyezi mgu ya rirehule no wanafiki mnyezi mgu narihifadhi nezeru hombi za ho wanafiki hauka mnafiki tihindu ilirijua hishia ya hadithi ya mtume abasa ya juka urambiyayo ezi nrungunda zivi mtume sallallahu alayhi wa sallama ya hamba ngazi juka huja ezi nrungunda zivi bufundi zinrungo mtume sallallahu alayhi wa sallama ya hamba ngazi juka huja zija ngasina 2020 rishiliezi khabari yonde mana wakawuna ritoifati haranzi vitfe mnyezi mkuna rihifadhi no wanafiki bango shuka mnyezi mkua ya hausi uswafi hato wa dekre zilon zero za husu o wanafiki ngoishu kata Mwenyezi Mungu hamba innal munafiqina hakika huwa nafiki mapokriti fi darkil asfali minanar wajuka hontini harimwale kundu hondo dilikundu hondo la homro wa jahannam yani emakafiri wajuka wajuu subhanallah lazim njaparo na dekren zero ya chenda iyo bufundi bufu beza unjua rimwe hadisi ya basa njaparo na dekren zero ya chenda ya iyo Ranguna zalo njaparo wona Dekren zero ya tendea iyo buwatukufu Subhanallah ilazim Yani ranzina zalo hata leo Njaparo wona Dekren zero Njumni samihi Wananyasi walio Facebook Batu wa hiti kanzani shaji mna komunikasyo Alafu yu wa hita wa ye koneksyo Ngambezo ni ilekeze Wananyasi walio YouTube, Facebook, tu wa hiti kanzani shanje. Naam, wajuni sambihi, batu wa hiti kanzani shanje. Alafu, ija namna problem. Naam. Naam. Jore sami wana yasi walo YouTube e Facebook. Mane koneksyon gabidio ishanjewa. Gamshanje koneksyon. Echelen wa jore sami mna yon minute. Tentative de reconnexion. Wana yasi walo Facebook. Ngari ishanjewa mbapitit. Ari mwamna seconde. Ngari ishanjewa mna yon minute.
Nam, garandile yao eshiler jo vumbuwe hadithi emane koneksyon iwa hitawa, tika ushanje nitie ye abonma. Ye koneksyon yake wifi iwa hitawa kamili definitifu, alafu injia uikaitawe koneksyon, tika urudi tena nishanje, nibeze tena nitie ye inwaj. Na ribeze rendele njo vumbuwe hadithi ya mtume izo mtume banga zyoka huja, avane ja vumbuwe izo mjoni samihi mna inuminuiti emane koneksyon ketawa, ikamdwa nzamu angali, buwa tuku. Ikamdwa nzamu angali, ye aya, mnyezi mgu ya mbaukana, inna almunafiqina fi darki alasfali minan nar, ye mapokriti, ye wanafiki, watoka hontini mwele kondo hondo laho mro. Na mnajebu fundi, subhanallah, yani mnafiki, uwe uswali, mnafiki, uwe uswali. Ngoisho kanga wanafiki, waka uswali hodi ngoni mwa mtume. Waka uswali, mtume ngu swali ngwa hodi ngoni mwa mtume ngwa swali. Waka ufunga, wana mtume. Na mtume hambe wandu wale wanafiki. Mtume hatu weli istambe wale kawafu wati swali. Wanafiki. Na bala mwa juwa swali wana mtume wale. Cha mtume ngu rambungu, jundro, nafiki. Basi shi aya, wanafiki, fidarki asfali, watoka wa ntsini. Ntsini jeje fundi. Harumwa ntsini mwele kondo hondo. Jeje ntsini mwa kondo hondo la moro. Jeje fundi relezi. Yani, ngabongama. Iparau hab. Tijubil huzni ilangama ya rongo zinduaji. Hathabu nduaji. De vwangama, vwashimu, vwatru, bole, tsini ya moro. Bwonti tsini moro. Ngama iyo yuhirwa hab. He ya fataha na biya sukuni. Na he ya fataha na biya sukuni. Yuhirwa hab. Iyo ngama, iyo tru. Ilo shimu la zozwa wonsi. Alafu ya ngama hiyo, honsi ni hiyo. Donsi ni, do mahala waliyo ze mashini. Mashini jeshi. Nde ze mashini ziko prepare e adhabu ya mroni. Ngama hiyo ndo waliyo ze mashini. Kudo shoka, yebale ye junge fanyolo nda hu. Yebale naribaleze, kudo shoka naribaleze yembe ze mjao, ujao, riveleke mahala watafanyi manga ujui. Do mahala hulwe mashini, ufanya ze nongo, ye jui, ye kambilo kabalanga na nzori tahani mtsanga, ye rende havi, fulani ana mashini ya utahani wa mtsanga. Ya wat mashini, ya wede mashini ukoti ya lebwe, itahani lebwe lila ili ifanyi wa mtsanga. Hizo, hau mathala ni mwanzo ufanyejui, alafu ndo mulinex, utiba, na bahide mashini. Alafu, yengama, iyo, yohambo hab. Yengama, yero, au hab, yondo hulo ze mashini. Ze mashini, za ukreye, ze nyoha, ze skorpion, ze masala ni ze ankrab, ze skorpion, ze joka unji, ze kufanyeliwa. Haya, mathala ni zenyoha, ze kobra, ze joka unji ya mroni, udungwesho ka kobra, katimili, senkimili, za kobra, tijijau, vwa kobra ina zitwa zili, vwa kobra ngiona zitwa zitanu, vwa kobra ina senkiteti, vwa kobra ilona suasandisteti, ngiona jau, alafu ze kalite zake zenyoha hizo, zicho kudula wandu, ze tandu, ze puwazo, zofangilwa yehu, yondo hulo ze mashini, za ukreye, ukanganzo, warohe mathala ni kobra, senkantimili kobra, za hitwa moja, warohe na samil kubra za hito mlili. Alafu de lingama hiyo, yombo habab. Alafu matalani emaji, wanruwa mroni, wajoka hunwa, masalani ovundo, yedamu, uvuro, masani najisi, pia ihondi hui kuprepare. Masalani nga warangowe najisi, masalani wanadamu wa mratowe najisi, hodi ngoni, shosha uso, shosha dingo, najisi ngere ngwao, alafu itanganyi wanedamu, itanganyi wanejau, itanganyi wanashondra, itanganyi waneleba nguzi, alafu ibihanyiwa ifanyilwa, uvundo ya maji, iluondro ni wadoni kwa po juhu, you know. Basi hizo pia ngaziprogramia uharimwa, shesima, shiporo, hababu. Basi o wanafiki, almunafiqin miyazim gaba fi darki alasfal ngwajuka hontsini je ngwajure ngwa watilo harimwengama hula huluze mashini zipanga ulelele baya watilo iho swafi alafu warengwa bwela mro bwe likazwa wojuja alafu jahannama ngiyoboju ye jahannama ngiyoboju e makafiri ngoboju abu jahali ngeboju zehamana ngeboju Firauna ngevoju yu. O wanafiki ngo wonsini. Abu Jahali ngevoju. Subhanallah lazim. Kel douleur de munafikin. Kel douleur.
nsujwe kanga mu imagine umuntu mnafiki nyezi mukombe handa kubisafi dekre mnafiki tihingo na mu imagine dekre mungu ya ini kamnafiki yani emakafiri abuja hali udungo mwisha tabisha mtume ya mtume ngukobo juu ho nguono wo mndobo juu zefirau na udungo ishia ngukobo juu ho emakafiri ndobo juu ho pia wanrolo mndroni ngobo juu umlango wa sakari ngobo juu umlango wa sairi wavo juu umlango wa lazwa wavo juu umlango wa jahati juu wa hutoma wavo juu yemilango yo saba yemilango yo mfukare ya moro zavo juu alafu hontsini hula wapango uze khabari wanrolo hiyo ndo wadzima basi dima munafiki basi swelima le munafiki basi wongalo ri mwengama ya heze machine imagine bomkana baraka waundu wahansi wahula wovundo uprepare wawo subhanallah azim waundu wahansi wahula ovundo uprepare wawo waundu wahansi wahula zenyoga ziprepare wawo zjoka uhaboju quel douleur waundu watilwa omahala zepinisio zjoka ufanyiwa izuma za mro ze sheni za moro ndo zjoka utulo hanywanyi sheni za moro ataziro humbe ihundu mala zipangwa uze sheni za mro ukanganzo shuma ike kalite mfuja uike kale basi hundu waliyo wowo duhulwe ze entreprise za jahannam innal munafiqina fi ddirk al asfal innal munafiqina fi ddirk al asfal min an nar yizmguneri hafadhi yatirjeli yeleka harimwa o wanafiki wanadamu wanafiki ikawo zeroho zahawo shifuba umoro wukwanza uni mwananyawu ya kumbwa ni njema unafiki woja watehe warendeje na balai roho hawa unafiki balangu teho ngujibiwa na balai roho balangu rangozi aibu za haho yende ya upataibu yende ya upwesheo ya jambi minde mwananyuho minde mwanzani waho minde famia haho balangu jo ishaula unafiki wa roho vala haja hatehe ze surwazahe nguonodayika ufikiri wala sohaba ze surwazahe sohaba aba shiroho hahi unafiki vale ngondo ya upata aibu atoe zaibu zaho vale ngondo ya usijini ngondo urendeti hindu ngondo arenge zila aibu zila sekre wa mwambia wa muamini zila sekre wa muamini wa mwambia ukawide manzani wangu wende mwanama waiti mkonfie ni mwambia zilo rohoni ni mwambia zahi mru mahangu ke mru menga sina problemu nguntabisho ili nzito weho rohoni ni vungude zeze dulwere zilo rohoni ni mwambia ukaude mwanama ude mwanzani wangu mtuasi mwambia dulwere ukamtumea sintabisha mtumea jau au jau na vale ule mnafiki vale ule mnafiki vale ungure nguende ambiye mru mme ukabada mru mshahonge hongo tso upataibu mru mshahonge hongo subhanallah na vale mtu asimwambia mtu apunguze dulweri mtu adiminuweze hamu zilo rohoni ukifani mtu masintabisha sila wajawa sila mtu afikiri ule kweli mwanyahu ufikiri ule mwanzani waho kweli ube ule mnafiki mtu asimwambia mtu ngutabu ke wana wadungu bange wana wadungu mvinyo wana wadungu tobi ambi wana vale mtu asimwambia mahoza ili ave mtu fikira ave mtu toma ya nafikira bevala sendra indi ya biblia mjini ukawana wa mtu wana wabange valango ndambie watu kawo wanahe watu wabange wo wanahe bange tu wo wanahe uzinzi tu wo wanahe kwa sina tu waume wo wanahe wavavo tu uzinzi tu wo wanahe subhana mtu ahwambia mtungu roho ili ademinieze dulweri vale kusigarde be vale we mnafiki vale we mnafiki mnafiki dunyan van basi mnyezi mungu amba innal munafiqina fi ddirk al asfal min an nar watokantsini ya moro watokantsini ya kundro hundro la moro ntsini hoho mahala vo programme wao zi adhabu harimwa vahanu vwa hirau habuhab basi habuhabu huo sukakia mana watu wengi fundi na rinjia uharimwa hadithi ya mtume ya hamba ngejoka huja eza mazamu iso rahani janji uharimwa hadithi bismillah mbunati ya centuriahe ya jipange shangani muzisoni uharimwa dunia rienshio yinu uwana fikingo wana porcentage ngavi harimwa dunia rienshio mnyezi mungu mtukufu
utsina zimshindawo narihifazi no wanafiki shani muzisoni ema munafikini les hypocrites dans ce bas monde engamfikirongo wona ngo wanga pourcentage wanga o wanafiki waloma lahoni rienshio o wanafiki walohari mwaze bati marienshio mrafiki roshila hindu na ula mnafiki jirani mrafiki roshila hindu na ula mnafiki o hazini hata uhazini mungu fane mbazi mungu tso mambio kanere nekeze vana ula mnafiki hajuanza mrato ulo hazini vana ula mnafiki hajuanza mrato ulo hazini vana mramuzi soki vana mrufanya jivani katuanza wambi ya utijo hezi zwa gradi mnafiki katuza hata wambi ukamruka laza ya mwadejao ili umlaze naye balango jiriwa umlaze naye na balango tseko dawe naye ah ça va c'est bon travail be katso hambia ulaze mwade ule asulisha umlaze mnayi ili ufudungo lao udungo hazini mnafiki watukufu mnasu adam titi na muzisa nuka enga mfikiri ukana ye dunia rienshio yinu o wanafiki ngo porcentaje wangabu wanafiki o wanafiki ngo 20% ngo 10% ngo 50% ngo 60% 70% dans ce bas monde l'hypocrite son konso son kombi mjowani kada fundi narinjo harimwe hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa sallam Nareleze mtume salama izo ya hamba zijoka huja Bismillahi Nareleze mtume hamba je ulawana Neze miujuza neze mirakla Na mwishe hadithi bamjoka ubulia telefoni banu Nishie mrongo wenyon sipia Na mbeze banga mjoka ubulia telefoni Ili nishie izo mjoka hamba Ulawana neze hadithi za mtume ya joka urambia vasa Watukufu wa kheri wa imani Mtume sallallahu alayhi wa sallam angurambiyo harimu hadithi ya ukana. Mtume sallallahu alayhi wa sallam angurambiyo hadithi ya ukana. La takumu saa. La takumu saa. Hadithi ya rengwani Imamu Ahmad. Armuisho shamusnat. Irengwani Tirmidhi. Irengwani Al-Bayhaqi. Hadithu nsuhi. Ya lawana na sohaba mbo Hudhaifata ibn al-Yaman. Mtume ngwelezo. La takumu saa. Yekiyama kaina huja. Yekiyama kaina urema. Lejujuka lina uvuzilo. Hata yakuna al-Asad. Luka ibn Luka. Mtume nga mhuto sobo mtume. Ate matzo zingajuka hunshinda uka hakika. Nde santima uka mtume. Wallahi mtume hufunga sina 1400 plus ngawe hamanga we 2020 quel miracle de notre prophète Muhammad sallam quel